Chama chetu wilaya Chemba, wilaya Kigaro, Mheshimiwa mgombea wetu wa ubunge jimbo la Chemba Mohamed Lujuo, wagombea udiwani wote wa kata zote 26 na wale wa viti maalum. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi niombe tuangalau dakika tatu. Viti maalum wote, makatibu wote wa kata na wananchi wote kwa ujumla, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimesimama hapa leo na mimi nimekuja kuungana na Chama cha Mapinduzi. CCM ni taasisi kubwa sana. Tukipoteza jimbo, hawasemi Moni kapoteza jimbo, nasema CCM imepoteza jimbo. Tuko hapa kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Upo vizuri, upo vizuri. Jebe. Hakuna kipindi ambacho wananchi wa Chemba ni waombe wana CCM na wasio kwa wana CCM, lazima tuungane tuwe kitu kimoja. Msianze kusema yule hakuniunga mkono, yule hakuniunga mkono, mimi simtaki. Tutayumba. Sema mama. Mnapokwenda kwenye uchaguzi, lazima huyu wa huyu, huyu wa huyu, huyu wa huyu. Mungu kweli. Mkishamaliza mnakuwa kitu hiki naenda kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Chemba oye! Mheshimiwa Rais Magufuli, kwa kipindi cha miaka mitano, na mimi nataka nikuhakikishie Mohamed, kura unashinda. Asante sana, asante. Kazi tumerahisisha sana katika wilaya hii ya Chemba kwa kipindi cha miaka mitano iliyopita. Asante sana. Tulijitahidi sana pamoja na chama chetu na viongozi wote wa CCM. Vijiji vyote 114 katika wilaya hii vimeingia kwenye tasnia. Asante sana. Wewe kazi yako ni kupush tu, una press, unafunga goli kama Morris. Tumejitahidi sana kwenye afya, uchahidi upo wa kutosha. Kwenye elimu tumejitahidi sana kutekeleza ilani ya chama chetu. Mimi ninachokuomba, ukishaingia bungeni, bungeni pale ni lobbyist. Kuna kitu kinaitwa lobbyist. Useme tu ukisimama pale bungeni, ukisema wamekusikia, hapana, lazima unapita. Na mimi nitakusaidia sana. Asante sana, asante sana. Huo ndio uzalendo. Mimi nitakusaidia sana. Asante. Sisi moyo. Oye. Mimi sio mzee, mimi nina miaka 48 bado. Kijana kabisa. Kama tusina kisinda, songo hili nimelizi. Ninachowaombeni wananchi wa wilaya hii, kwa dhati ya moyo wangu, wapinzani wapo, tusiwapuuze. Wao watazungumza watu. Let us talk issues za watu wa Chemba. Bas, sio wakitusema hivi na sisi tuseme hao, unajua yule sijui malaya, sijui nini, tutapoteza mwelekeo. Tuzungumze tutafanya nini kwa mujibu wa ilani ya chama chetu yenye sura 10. Asante sana. Hicho wanachotaka kusikia hao wananchi. Tusiwapuuze, na siku ya kupiga kura usiseme tumeshashinda. Kweli. Utashinda baada ya kura kuhesabiwa. Tuhimizane wote. Wote tuimizane. Sawa jamani? Sawa sawa. Na mimi niombe wananchi wa Mrinyo, hii ni moja kati ya kata zenye watu wengi sana wanaopiga kura. Uongo kweli? Kweli.
tujitokeze, tuimizane, tukapige kura kuchagua chama cha mapinduzi. Asante sana, asante sana kwa ujumbe mzito. Zawadi pekee tunayoweza kumpa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Piga kelele! Si kura za kutosha. Zawadi pekee tutakayompa Mohamed ni kura za kutosha. Piga kelele! Zawadi pekee tutakayompa madiwani ni kuwapa kura za kutosha. Mimi nimefurahi kumuona ndugu yangu Suti hapa. Hongera sana. Asante sana. Na madiwani wote hongereni sana. Na mimi niwashukuru sana waheshimiwa madiwani, muendelee kuwa na umoja. Amen. Umoja tulioasisi muendelee kuwa nao. Amen. Na bahati nzuri mna mwenyekiti mzuri sana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Mwenyekiti wewe, kana madiwani wako wale waendelee kuwa kitu hiki kimoja ili halmashauri yetu iendelee na spidi ile ile. Jamani nilisema Moni, wewe kazi yako ni kupress na kufunga tu. Kwa sababu kila kitu tumetengeneza miaka mitano iliyopita katika mfumo ulio sahihi. Chemba wewe. Oi. Jamani mimi nawashukuru sana. Na baada ya hapa nitaomba kuondoka kwa sababu nina safari ndefu sana. Ila mwenyekiti niko tayari wakati wowote. Mtaniona bila hata kuniita. Sawa. Yule mwana leo mmeniona hapa from nowhere. I just came here. Sawa. Lengo langu ni kuhakikisha CCM inapata imeshinda. CCM oye. Oye. Mrijo oye. Oye. Mgombea wetu oye. Oye. Mnta oye. Oye. Wajumbe oye. Mimi nimefurahi mheshimiwa mwenyekiti kuona wale ambao tuligombea nao pale chemba. Hii ndio siasa. Siasa haitaki hasira. Sawa sawa. Siasa haitaki hasira. Hasira. Kazi ya kuongoza watu si kazi rahisi. Ni kazi ngumu sana. Inahitaji uvumilivu, inahitaji hekima, inahitaji busara. Najua kesho nikashakuta tu. Kuna wengine mtoe chungusa iwataanza kupigia simu. Wapi? Sawa. Mwambie nipo. Sawa jamani. Una kazi rahisi sana. Kwenye umeme vijiji vyote tumeingiza. Wewe kazi yako ni kupress na kumwambia Morrison chukua mpira kulia, mweke nani huku, sasa sasa ya kwanza, akacheke ya pili, sasa tutakukiza. Simba anashinda, sisi ndio tunashinda. Asante sana kwa sana. Mungu awabariki. Chemo eh. Vijio eh. Wajumbe eh. Asante sana. Mwalike sasa mwakilishi kutoka Dar es Salaam. Mwakilishi ni mpya. Kupisana lakini pia kwa upande wa Kondoa DC ajiandae moja. Mimi ni mwakilishi kutoka Dar es Salaam, kwa majina naitwa